Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47. Kumbuka nambari yetu ya arafa ni 22047. Endelea kutuma arafa na hapa studioni tutakuhakikishia tutaisoma kabla hatujaondoka. Kumbuka leo ni siku ya Ijumaa, tayari kwa wikendi. Na kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi na wakuu wa elimu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamewafumania na kuwatia mbaroni wazazi na kuwanusuru mvulana na kumnusuru mvulana na msichana mmoja waliokuwa wakiishi pamoja kama mume na mke katika kijiji cha Kenduru, Upeo Kaskazini. Haya yanajiri siku chache baada ya visa vingine ambapo zaidi ya wazazi 6 walitiwa mbaroni kaunti ya Uasin Gishu kwa kufeli kuwapeleka wana wao kujiunga na kidato cha kwanza. Wawili hao ambao umri wao ni miaka 16 na 18 walitarajiwa kujiunga na shule za upili. Badala yake wakaamua kuoana licha ya kupata barua za mwaliko kujiunga na shule tofauti za upili. This morning we were alerted by the head teacher that some students have not reported to school, and I reported to the security team led by DCC and CC, and we've come actually and we have found out that the said students are a couple. They are living as a couple with the full knowledge of the parents. Polisi walifahamishwa wazazi kutoka pande zote mbili waliafikiana ndoa ya wawili hao, na hata wazazi wa mtoto huyo mvulana akipata hifadhi katika chumba kidogo cha nyasi wanakoishi wanafunzi hawa, huku wazazi wa msichana wakiishi mita chache kutoka chumba hicho. Msichana hata ameshaoleka, amewekwa kwa nyumba na mimba, ana miezi 8, yuko about kuzaa. Na tumepata wazazi fulani ambao wako hapa. Ni kesi ambayo ni complicated. Kuna issues ya defilement hapa, kuna issues ya kutopeleka mtoto shule. Na tulishangani kwa nini wazazi wa kijana wamemweka huyu msichana hapa, kutoka kwao wakamtoa wakamweka hapa, na bila ya kufikiria kuripoti kwa huyu mtoto yuko hapa na ana shida fulani na jina shule. Kulingana na kamishna kaunti ya Elgeyo Marakwet Daktari Omar Ahmed, msichana alitarajiwa kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Sergoit, huku mumewe akitarajiwa kujiunga na shule kutwa ya wavulana ya Korkitonyi. Na tutahakikisha kuwa huyu mtoto tutamchukulia njia yote, nafasi yake ya shule isikosekane. Ameitwa shule nzuri sana, shule ya Sergoit Girls na admission, na hata kijana pia ameitwa shule fulani. We are going to assure that the girl is going to report to our school, Sergoit Girls, which is a very good girls school in our sub-county. Omar amewaonya wazazi wa pande zote mbili walioafiki ndoa hiyo haramu watafunguliwa mashtaka, huku wanafunzi hao wakitakiwa kujiunga na shule hizo upesi na kuwa operesheni ya kuhakikisha kila mwanafunzi aliyemaliza darasa la 8 mwaka jana anajiunga na shule ya upili itatekelezwa. Afisa mkuu wa elimu kaunti ndogo ya Upeo Kaskazini Kipchumba William amesema mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike imekuwa changamoto kuu eneo hilo, na haswa katika kuhakikisha utekelezwaji sera ya Wizara ya Elimu ya wanafunzi wote wanajiunga na shule za upili. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Shukran kwa taarifa hiyo, Calvin Chitwa. Wakazi eneo la Namwela katika eneo bunge la Sirisia wamelalamikia hali duni ya barabara kuu ya Shiundu hadi Namwela, wakisisitiza kuwa imelemaza shughuli za usafiri. Mwanahabari wetu wana taarifa zaidi. Wakazi hao wanahoji kuwa msimu huu wa mvua barabara hii imeharibika na ni vigumu kusafirisha mazao yao hadi katika soko la Chwele. Unajua hiyo Chwele ndio isikike hivyo kuitwa Chwele, iwe market namba 2 Kenya mzima, ni kwa sababu ya hii Mount Elgon. Na watu wa Mount Elgon wanalima viazi, mara cabbage, mara nini. Ukija saa hizi ukienda Kudere hapo, marori zimekwama hapo. Vitu zinaozea kwa lori sababu ya barabara ni mbovu. Ukiuliza wabunge wanasema barabara iko kwa program. Tunangoja kwa program mpaka lini bwana? Kama na utumbia au tusaidie. Akija huko anapita tu express anamwambia kaa hapo uoneko hii barabara yenye inafanana hivi. Hataki kusikia. County government yetu ya Bungoma itusaidie hii barabara ya kutoka Namwela kwenda mpaka stage kwa lami. Kawa na alikuwa hapa Namwela akatuambia atatusaidia hii njia. Na hakutusaidia.
ili hali maaskari ndio wako kwa Barau Junction wanatuomba pesa. Kuna wengine wako Masaba, kuna wengine wako Mlimani. Sasa sisi wanataka tuibe ama wanataka tufanyaje? Wameongeza kuwa ahadi ya viongozi eneo hilo kukarabati barabara hiyo na kujenga vibanda haijatimizwa, wakisema kwamba wanapitia wakati mgumu kutekeleza shughuli zao za kila siku. Wanajua kali na walituahidi ya kwamba watatutengenezea vibanda na hatujawahi ona. Alafu kitu cha pili, sisi wanajua kali wa hapa hatuna kiwanja cha kufanyia kazi. Tunahitaji wa government waweze kutusaidia kiwanja cha kufanyia kazi. Kwa sababu tuko na kazi nyingi ambayo tunafanya, tunauza matunda, tunauza mboga na hatuna kiwanja, hata hatuna choo mahali hapa. Sasa watusaidie, watujengee mahali hapa ili tupate nafasi ya kufanya kazi. Mimi nataka kuuliza tu county government watusaidie barabara. Aswa sisi wajawazito, hata kama unaenda tu Chwele unaumia sana. Second, maji. Watu tunatembea tu na watoto tunaenda kutafuta maji. Aidha, wamekariri kuwa watakoma kulipa ushuru kwa serikali ya kaunti ya Bungoma iwapo hali hiyo haitarekebishwa kwa sasa. Sisi tunaomba county government ya Bungoma ikuje tusaidie hii barabara. Sasa hata ukisema utoe ushuru, utatoa ushuru kwa njia kama hii. Afadhali wakuje watutengenezee barabara na tutoe ushuru. La sio hivyo hatutatoa ushuru. Na hao maaskari wakuje watutolee kwa barabara. Wanji Sostin, TV47, Bungoma. Naam, asante sana mwanahabari wetu Wycliffe Siko kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba, je, wajua kwamba upanzi wa miche ni njia mojawapo ya ubunifu wa ajira? Mambo umeshika kasi sio tu mashambani bali hata kwenye mji mkuu kama vile Nairobi hii leo, makala ambayo tutakufahamisha hatua kwa hatua jinsi ya kutayarisha na kupanda miche kimombo. Wycliffe Siko anaarifu kutoka kaunti ya Kisii. Kabisa. Ili kuhifadhi mazingira na kuzuia mmonyoko wa udongo, upanzi wa miti ni muhimu. Kila eneo ambapo kuna uharibifu wa miti mara kadhaa mvua inaponyesha hutokea mafuriko na uharibifu wa mimea. Aidha, wakati wa kiangazi maeneo haya huwa na ukame zaidi kiasi cha kwamba mimea na wanyama huangamia. Hapa ni katika afisi za ukulima katika kaunti ya Kisii ambapo miche inatayarishwa na kupandwa. Lakini kabla ya upanzi, tunaangazia maandalizi ya miche hiyo. Hii ya Kisii ni bora kwa ukulima ikifuatiwa na kaunti ya Trans Nzoia na Uasin Gishu. Na hii leo tunaangazia upanzi wa miche na misitu, na anayejiunga nasi kutueleza mengi kuhusu hii ni Bwana Mungai. Bwana Mungai, habari yako? Mzuri. Unaanza na kutafuta mbegu zile zimekomaa, na baada hivyo unazitayarisha for processing. The seeds should be mature seeds. They should be processed so that they are clean, they don't have any dust, and then dried. You select the seeds according to the type of trees you want. Once you have dried the seeds, you keep them in a store, in a dry place. The next step is to make a seed bed where we will sow the seeds. The seed bed should be made of very fine soil. If possible, you can add also river sand. And once you have prepared the seed bed, it should be raised from the ground a bit. You sow the seeds. Before you sow the seeds, you have to do what we call pre-treatment. Such a pre-treatment are sometimes used to break the seed dormancy. After you have planted the seeds, sowed the seeds in the nursery, you make a shade on top of the seed bed, and then you continue watering. As you are doing this, you are also preparing where to plant the seeds or the seedlings. So what you do what we call potting. Ananieleza mama huyu kwamba baada ya kukusanya mchanga, wao huchanganya mchanga huu pamoja na samadi ya ng'ombe na kuiweka kwa miezi 6 ili rutuba itokayo kwenye samadi ichanganyike vizuri na mchanga. Kisha baadaye kazi ya kupakia mchanga hii kwenye makaratasi haya ya kimombo potting huanza. After that, your work is easy. It's just watering the seedlings on the phosphorus tubes and shading them.
You can see there are some shade nets. They will prevent too much moisture evaporation, while reducing the amount of water required to maintain the nursery. Miji mikuu kama vile Nairobi inafahamika pakubwa kwa ukataji wa miti ili kuwapa watu makazi. Ila wasofahamu wengi ni kwamba licha kuharibu misitu kuwapa idadi kubwa ya watu makazi, zipo hasara kama vile ukame wakati wa kiangazi na gharika kunapo mvua. The seedlings are about 15 centimeters high. You can decide to transplant them into the field where you want to plant them. Here you just time the rains because it may be quite a big task to water the seedlings in the field. So you take. Katika ajira, kazi hii imewapa vijana wengi kipato, huku mama huyu licha kukataa kuongea kwenye kamera yetu akinieleza kuwa ni kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Generally, if you go along the streets of Nairobi, there are people who are self-employed. They got their own nurseries. All it requires is dedication. If you can harvest your own seeds from, because seeds are quite expensive, you can harvest your own seeds from mature pods and then start your nursery. The nursery you can even start with small containers. Yes. Mr. Mungai, we've seen 2 types of sheds. One is that shed which has the dried grass on top, and the other one is where we have the black net. What's the difference between the two? Oh, the ones which is on the made of grass is just for the seedbed. But if you want to conserve water for the nursery, for the main nursery, the shade nets are used because the seeds require an extensive area. However, it is a bit expensive. Amesema mengi Bwana Mungai kuhusu upanzi wa miche, maandalizi ya miche na pia kupanda kuelekeza kwa miti katika misitu. Na jinsi ambavyo upanzi wa miti unaweza kuwa ajira kwa vijana wengi wasaka kazi humu nchini. Swali ni kwako, je, unahifadhi misitu? Na je, unatumia misitu kama kipata uchumi? Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Kisii, mimi ni Wycliffe Siko. Tukiachana na hayo ya miche ni kwamba barabara kuu mjini Eldoret na zile za katikati mjini zilifungwa kuwapa nafasi maelfu ya waumini wa kanisa Katoliki kwa hafla ya kumsika askofu mpya wa dayosisi ya Eldoret, Dominic Kimngetich. Na Kimngetich alikuwa askofu wa dayosisi ya Lodwar tangu mwaka 2011 kabla ya kuteuliwa na Pope Francis kusimamia jimbo la Eldoret kufuatia kifo cha askofu Cornelius Koril aliyeaga mwaka 2017. Hapo awali mwanahabari wetu Calvin Chitwa mjini Eldoret aliweza kutuandalia taarifa ifuatayo. Naam, studio. Wakati huu katika kaunti ya Uasin Gishu tunatarajia kuwasili kwa askofu mpya wa dayosisi ya Eldoret kanisa Katoliki, Dominic Kimngetich, ambaye shule, makanisa pamoja na mashirika tofauti yanajiandaa kuweza kumkaribisha. Na vile vile tutakuwa baadaye na kikao cha wanahabari na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos akizungumzia mipango yao kuhusu mkutano wa BBI ambao utakuwa unafanyika katika mji huu wa Eldoret mwezi ujao tarehe 16. Lakini hayo tutakuwa tunayafuatilia. Kwa sasa niko katika shule moja ya Hillside ambapo wanafunzi pamoja na walimu wanajiandaa kwa makaribisho hayo ya askofu mpya Dominic Kimngetich, na wataweza kuzungumzia ni yepi ambayo wanamkumbuka askofu wa zamani Cornelius Koril ambaye aliaga mwaka wa 2017. Labda nitazungumza na mmoja wao aweze kutuelezea ni yepi ambayo wanamkumbuka nayo askofu aliaga, na ni yepi ambayo wanatarajia kwa askofu huyu mpya ambaye anakuja kutawazwa kuwa askofu wa kanisa Katoliki katika jimbo hili la Uasin Gishu. Kwa jina naitwa John Kibe kutoka shule ya Hillside Junior School, na tunatarajia mengi kutoka kwa askofu mpya. Mnakumbuka ya kwamba askofu Koril alikuwa mtu wa kudumisha amani na kuleta makabila tofauti pamoja. Tunajua kwamba Uasin Gishu is a cosmopolitan town na tuna watu wengi na tunataka wakae kwa amani. Tunamkumbuka kwa sababu ya mambo mengi ikiwemo mambo ya uchumi na kuhakikisha kwamba tunakaa in harmony kama county,
tunakaa kwa pamoja na kawa analeta mambo ya peace. Tunamkumbuka kwa peace. So tunaomba askofu mpya atulete jambo la peace pia. Yeah. Naam, vile vile Askofu Korir ambaye mwenda zake Askofu Korir alikuwa anazingatia masuala ya elimu. Je, kwa masuala ya elimu labda ni nini ambaye matarajio yako kwa askofu huyu mgeni ambaye anakuja kuchukua hatamu ya uongozi? Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Ali na niko hapa Hillside School, na chenye ningesema ni kwamba kwa upande wa elimu sisi tunataka askofu mpya ashirikiane na sub-county directors. Kwa askofu mpya tuampa ushawishi ya kwamba kama jinsi ambavyo mwenda zake askofu aliweza kuleta dini tofauti pamoja, naye pia kaweze kuiga ule mfano kwa kuweza kushikirika na kuweza kuwaleta waumini pamoja, ili kusiwe na vita tena ama ule utofauti. Hayo ni baadhi tu ya maoni au matarajio ya wakazi wa Eldoret kuhusu askofu mpya ambaye anachukua usukani wa kuongoza kanisa Katoliki Diocese ya Eldoret. Kutoka Uasin Gishu, mimi ni Calvin Chitwa. Na mtazamaji, ni wakati ambapo tunachukua muda kidogo wa mapumziko, lakini kama tulivyokuwa tumekuarifu hapo awali ni kwamba unaweza kutumia arafa kupitia nambari 22047 katika mitandao ya Twitter na Facebook. Utatupata @TV47KE Kirobi. Naam, labda Fiona, kabla hatujachukua mapumziko kidogo nisome hapa ujumbe kutoka kwa mtandao wetu wa Twitter ambaye anafahamika kama Brian Kosigea. Anasema napenda umoja wa wanahabari hawa kutoka jimbo la Holiday la Nakuru. Wanahabari ni kama laziness yote ile, na wanahabari wanafaa kuheshimiwa kazini. Nadhani kuna ujumbe alikuwa anajaribu anajiita kama anafahamika kama Brian Kosgei. Anasema kwamba wanahabari wanafaa kuheshimiwa. Naam. Siku zote na tumai tasmini zote zinafaa kuheshimika. Bila shaka. Na ni wakati ambao tunachukua muda kidogo wa mapumziko. Tutarejea na taarifa katika muda usiokuwa mwingi. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye awamu nyingine ya Upeo wa TV47 saa moja. Na bingwa wa dunia na anayeshikilia rekodi ya Olimpiki Eliud Kipchoge pamoja na Bridget Kosgei anayeshikilia rekodi ya dunia mbio za masafa marefu ndio watakaoiongoza timu ya Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki ya mwaka huu. Mwanahabari wetu Jason Sagini na taarifa hiyo kwa ukamilifu. Swala la ulaji muku lilipigiwa mstari katika hafla ya kutaja kikosi cha riadha masafa marefu kitakachowakilisha taifa katika mashindano ya Olimpiki mwaka huu. Akizungumza kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa kwenye makao makuu ya riadha jijini Nairobi, rais wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei amesema kuwa tayari wanariadha waliochaguliwa wametahadharishwa kuhusu ulaji muku. Madam CS, we did not forget to tell them about issues of doping.
We have already discussed that. We went into details, just like we will be telling all the other athletes. And the reason is because in the last Olympics in Rio de Janeiro, Brazil, our female athlete who won gold was later on banned. It was such a shame. It was not very good for us. It was not very good for the country. I want to urge you to remain clean. We can represent our country well if we follow the rules. Yeah? And I think we've made statements, both the ministry and Athletics Kenya, on the issue of doping. We're very, very serious. Kwenye kikosi cha Kenya, bingwa wa dunia Eliud Kipchoge atalenga kutetea ubingwa wake wa Olimpiki aliyoushinda mwaka 2016. Amos Kipruto aliyeshinda medali ya shaba katika mbio za dunia za IAAF mwaka jana nchini Qatar, pamoja na Lawrence Cherono aliyeshinda mbio za Chicago mwaka jana. Wanariadha wa akiba ni pamoja na Bedan Karoki na Titus Ekiru. Kwenye kitengo cha wanawake, Bridget Kosgei anayeshikilia rekodi ya mbio za masafa marefu duniani atasaidiana na Vivian Cheruiyot na Ruth Chepngetich aliyeshinda medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya IAAF mwaka jana. Wanariadha wa akiba ni pamoja na Valerie Ayabei na Sally Cheboi. This is the best team ever to be selected, so I want to say that I'm proud to be one of them, and I assure you that when we go to Tokyo 2020, the results will come clearly that we are going to be 1 to 3. We want to know. We are going to work hard on training and focus. I'm proud to say that we want our flag to be high every time. Mbio za Olimpiki masafa marefu mwaka huu zitaandaliwa mjini Sapporo wala si Tokyo kama ilivyopangwa hapo awali kutokana na viwango vya juu vya joto. Mashindano ya Olimpiki kipangiwa kuanza rasmi tarehe 24 mwezi Julai mwaka huu. Kikosi cha Kenya cha riadha kitaanza mazoezi yake rasmi tarehe 1 mwezi Mei katika kaunti wa Singishu kwenye kambi ya mazoezi ya Kaptagat. Jason Sagini, TV47 Michezo, Nairobi. Naam, shukran kwa taarifa hiyo. Hapa tuko na jumbe kabla hatujatamatisha taarifa za siku ya leo. Anaitwa Elvis Likuyani from Eldoret. Nafuatilia habari zenu nzuri kweli kwa kina. Na mwingine hapa namuona kidogo anasema nafurahia kutazama TV47, yeye anafahamika kama Elmoran. Haya, mwisho akisema assalamu alaikum, tunaomba tupate simuelewi vizuri lakini huyu ametuma arafa kutoka Bamburi msikitini eneo la Mombasa. Natumai. Shukran sana kwa arafa zenu na pia kuweza kutazama Upeo wa TV47. Naitwa Fiona Kenga. Na mimi ni mwanahabari wako Paul Kirobi. Bila shaka wanasema kwamba kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Kufikia hapo hatuna la ziada, ila kwa sasa tunakunja jamvi la Upeo wa TV47 ambaye amekuwa tafsiri katika lugha ya ishara anafahamika kama Faith Cheptile. Inshallah usiku mwema.